welcome our viewers. It's another blessed day that the Lord has given to us. Tunashukuru sana ya kwamba tayari umefungulia runinga yako na umekuwa tuned kwa EBN TV. May the Lord God bless you. I'm Pastor Patrick, and together with me, members from Ebenezer Grace Ministry. Na tunashukuru sana siku hii ya leo ni kwa sababu ya wewe kupatikana na sisi kupatikana. Nataka kuamini ya kwamba ni siku jema ambayo Bwana ametupatia na tutaweza kufurahia ndani yake, haswa wakati ambapo tutakuwa na wakati mzuri wa kusikiliza Bwana akizungumza na mioyo yetu, na pia tukiweza kutoa dua zetu na pia ibada zetu mbele zake, na itakuwa ni ya baraka. Nimewakaribisha sana katika kipindi cha siku hii ya leo, na ninasema Bwana aweze kuwatenda mema na aweze kuwabariki. Naomba ya kwamba tuweze kufanya ombi, na hatimaye tutaanza katika jina la Yesu. Let's pray. Baba wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya kutubariki na siku ingine jema, na tunashukuru kwa sababu ya kuhifadhi na kulinda watazamaji wetu siku wote, na pia sisi kuweza kutulinda na kutuhifadhi. Tunasema jina lako liweze kutukuzwa na liweze kuinuliwa sana. Kipindi hiki tunakiweka mbele zako, tunaweka watazamaji wote mbele zako Bwana. Unajua mahitaji yao, uweze kukutana na yao, na pia mambo yote ambayo tutaweza kuyasikia siku ya leo kupitia neno lako yaweze kutubadilisha. Ni asante kwa sababu tutakuwa na wakati mzuri pia wa kusimama mbele zako na kufanya uombezi. Ni kwa sababu ya kuombea taifa letu, ni kwa sababu ya kuombea ufufuo wa the body of Christ. Na tunaomba Bwana shughuli hizo zote ambazo ziko mbele yetu utaenda kutuongoza na kutuelekeza, kwa jina la Yesu tuweze kusema amen. Basi watazamaji wetu, siku hii ya leo ni siku jema, na siku hii tunataka kuamini ya kwamba Bwana ataweza kutusaidia katika shughuli zote ambazo tutazifanya, na tuna nia ya kwamba tutakuwa na uombezi sana siku hii ya leo, na tungetaka kuwa na wakati mzuri wa kuweza kuomba, na haswa tutaomba kwa sababu ya taifa hili letu, na pia tutaweza kuomba ni kwa sababu ya revival. Na takuamini ya kwamba kama vile Bwana leo ametusaidia na tukawa tuna mchungaji ambaye tutamleta baadaye katika ibada hii, na atakuja kutuelekeza kuomba ni kwa sababu ya kuombea the revival of the body of Christ. Nataka kuamini sisi wote tutaweza kubarikiwa. Kwa hivyo nataka uadae moyo wako, uadae nafsi yako, tukijua ya kwamba leo ni siku ya uombezi, ni siku ya kuinua dua zetu mbele zake Bwana, na itakuwa ni ya baraka. Naomba tuweze kulisoma neno la Mungu. Tumekuwa tukisoma one chapter every single day, na siku ya leo tutapidua kidogo. Tumekuwa tukisoma neno katika kitabu cha 2 Corinthians. Tumeweza kuisoma yote, tumekuwa tukirudia chapters tofauti kulingana na yale mafundisho ambao walimu wetu wamekuwa nayo, na different topics and themes. Lakini siku hii ya leo, naomba muniruhusu tuweze kusoma one chapter ambao tutaweza kuiangazia kutoka kitabu cha Zaburi 115. Tutasoma Zaburi 115. Nitaenda kusoma hiyo Zaburi yote, na nitaomba pia uweze kuandamana pamoja nami popote pale ulipo, na itakuwa ni ya baraka sana. Kwa hivyo nataka tusome Zaburi 115. Nitalosoma na lugha ya Kiswahili, na utafuata pia kwa screen yako yale ambayo tutakuwa tunayasoma. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali utukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Aya ya pili. Kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Nne. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni.
zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Saba, mikono lakini hazishiki, miguu lakini hazitendi, haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Nane, wazifanyao watafanana nazo, kila moja anaezitumaini. Enyi Israeli, mutumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. 12, Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wa msifuo Bwana, wala wote wowote washukao kwenye kinywa, kwenye kimya, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo hata milele. Bwana alibariki jina lake, alibariki neno lake. Bwana sifiwe. Amen. Nataka nirudie verse 16, 17 and 18. Yasema hivi, the highest heavens belongs to the Lord, but the earth he has given to man. It is not the dead who praise the Lord, those who go down to silence. No, it is we who exalt the Lord, both now and forever. Praise the Lord, we can say amen. Amen. Basi, neno la Mungu limetukumbusha ya kwamba sisi ambao tuko hai ndio tuna kibarua cha kuweza kumuinua Bwana. Sio wale ambao wameenda katika unyamavu, katika hali mahali ambapo kumenyamaza sana, bali sisi ambao tuko na uhai, we are the one who are obliged to praise and to glorify the name of the living God. We can say amen to that. And the Bible says the highest heavens belongs to the Lord, that's verse 16, but the earth he has given to man. Bingu mahali kumeinuka sana, huko ndio Bwana ako pamoja na maraika, pamoja na makerubi, lakini sisi wanadamu ametupatia dunia hii, na tumepewa dunia murandi tuko na uhai. My brother and my sister, a day will come wakati hautaweza kupumua. Hata kama wewe unaishi vizuri, hata kama unakula vizuri, hata kama utaishi miaka mingi, but one day ultimately itafika ambapo mwili huu wako hautaweza kuhold your spirit, na utafika mahali utahesabiwa pamoja na wale wote ambao wameaga dunia. Dunia lazima kila umoja ataaga, lakini hiyo sio big agenda, kwa sababu Mungu alikuumba ili uage dunia siku moja. Lakini wakati amekupatia uhai, Biblia sema ya kwamba it is not the dead who praise the Lord. Sisi tulio hai ndio tunaweza kumuinua Bwana. Kwa hivyo every other day ambayo Mungu amekuongezea katika maisha yako, afadhali ugeitumie vizuri na useme I will praise the Lord wakati niko hai. Ukisimama tu hivi na uone uko na mikono, uko na mawazo, wewe sio akili punguani, mawazo yako haijaharibika. Kuna wengine ambao wamegojeka na Bwana awaponye, lakini kuona ya kwamba una mawazo yako mazuri, kuona ya kwamba una pumzi ndani yako, sisi tunaitwa walio hai na tuna sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo ningetamani asubuhi ya leo, hata kabla hatujaomba pamoja,
uweze tu kuinua sauti yako ama imani yako mbele zake Bwana. Mwambie Bwana, I thank you kwa sababu mimi sijahesabiwa na wale ambao wameingia katika inchi iliyo kimya, sijahesabiwa na wale ambao wameingia katika unyamavu, na ningetaka nikuambie ni asante Bwana, because today I am living. Nimeamua Bwana niweze kukuambia ni asante, na leta roho yangu mbele zako, nasema ni asante Bwana. Umetuleta hapa duniani, umetupatia kazi ya kutangaza ukuu wako. Kinywa changu Bwana kitatangaza ukuu wako. Nitamimina moyo wangu mbele zako Bwana, nitasema ni asante, nitakuhimidi, nitakuabudu, nitakusujudu, nitaritia jina lako Bwana, nitatangaza ukuu wako juu ya vilima na milima, juu ya mabonde na materemuko Bwana. Murandi tu niko na uhai ndani yangu, murandi tu nina uwezo wa kupumua, murandi tu nina uwezo wa kuinua sauti yangu, murandi tu nina uwezo wa kujitambua. My God, I will not be silent. I will speak your praise. I will speak your glory. I will speak your honor. I will adore you, my Father, in the mighty name of the Lord Jesus. Jina lako liweze kuinuliwa Bwana. Jina lako liweze kutukuka. Jina lako liweze kuhimidiwa. Jina lako liweze kuheshimiwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Tunakupa sifa na ibada. In the mighty name of the Lord Jesus. Baba wetu ni asante siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, sisi hatujui kuomba itupasavyo kuomba. Sisi ni wanadamu na tuna udhaifu mwingi na unyonge mwingi. Pamoja na kwamba tumeokolewa na Kristo anaishi ndani yetu, we are still living in this fallen world. Bado roho zetu ziko katika mili hii ambayo ni ya muda mfupi. Na tunakuomba Baba yetu uweze kutuelekeza na kutuongoza siku hii ya leo, tukiwa na watazamaji wote ambao wanatazama, ili tuweze kuweka maombi yetu na dua zetu mbele zako. Neno lako limetukumbusha siku hii ya leo ya kwamba walio hai ndio wanakuabudu, bali sio wale walioenda katika nchi iliyonyamaza. Tunashukuru ni kwa sababu tumehesabiwa kati ya wale walio na pumzi ndani yao. Our God and our Father, tumereta ibada zetu pamoja siku hii ya leo, na tunatangaza jina lako liweze kutukuzwa. Bwana, wewe ndio unatangaza mambo na yanatendeka. Wewe ndio unafungua milango na hakuna wezaye kuifunga. Wewe ndio unainua wanyonge. Wewe ndio unafanya mambo makubwa. Siku hii Bwana tumeamua kusimama katika mwanya, tuweze kuomba kwa sababu ya taifa letu, tuweze kuomba kwa sababu ya kanisa lako, na tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu maombi. Tunashukuru kwa sababu siku hii ya leo Bwana, maombi yetu yataenda kusikika na wewe. Katika jina la Yesu, tunaomba ya kwamba uweze kutakaza mawazo yetu, takaza roho zetu, takaza taifa hili letu Bwana, takaza maeneo, takaza mahali watu wako wameishi Bwana. We desire to be heard by you my Father, in the mighty name of the Lord Jesus. Dua zetu ambazo tutazifanya siku ya leo, tukisukuma taifa hili letu mbele zako, tukiombea kanisa lako mbele zako Bwana, tunaomba neema ikafunguke. Kiapaza yote ambayo imewekwa na shetani, roho zote za ugumu, roho zote za uzito, roho ambazo hupinga wokovu, roho za kumpinga Kristo, roho za kuvunja watu mioyo, roho za kuharibu makanisa, roho za kuzusha watu,
We withstand them in the mighty name of Jesus. Tunatangaza jina la Yesu redorewe. May the Lord be uplifted and his enemies be scattered. Tunatangaza ukuu wa Yesu mashariki. Tunatangaza ukuu wa Yesu magharibi, kusini na kaskazini, juu na hata chini ya mchanga. Tunatangazia anga ya Kenya itakubali jiri. Tunatangaza ya kwamba eneo hili letu na hata taifa letu litatawaliwa na watu wanaomcha Mungu. In the mighty name of the Lord Jesus, roho zote za kupinga wokovu, roho zote za mpinga Kristo, roho zote za Illuminati, roho ambazo zinahinda Christianity, roho ambazo zinahinda, zinazuiria revival, zinazuiria makanisa kuinuka, tunazinukia siku hii ya leo, tunainuka nao in the name of Jesus, na kutangaza ya kwamba kila pingu zikatike, kila utawala wa giza ukatike, Bwana uinuliwe, maadui zako watawanyike, dosha mkono wako Bwana, toa sauti yako sipa wa Yuta, pigana vita hii Bwana, tunawasilisha Bwana taifa hili mbele zako, we surrender our nation to you, we surrender the body of Christ to you, we surrender wachungaji kwako, we pray my Father in the name of Jesus, wapate neema jipya Bwana ya kuendelea, wapate mafuta mabichi ya kuweza kuhubiri injili, vipawa zichipuke Bwana, aibu iondoke juu ya kanisa, in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Spirit of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Yes, Jesus. We surrender the church to your power, Lord. As your people, we surrender ourselves to you. Tunasalimisha kizazi hiki mbele zako. Tunasalimisha maisha yetu mbele zako. Mahali tumejitangulia Roho Mtakatifu, yes, na tumekunyima nafasi, tunaomba kusamehewa. Tunaomba kusamehewa kama taifa. Mahali wachungaji wameenda kando na njia zako, oh, yes. Mahali wameleta aibu na kukosesha kondoo njia iliyo ya ukweli, Baba tunatubu, yes. Tuondolee huu uovu Bwana, yes. Kwa kutusamehe. Ponya kanisa lako, yes. Ponya kanisa lako, yes. Ponya kanisa lako Bwana, yes. Tunaomba kanisa lipate heshima, yes. Na lipate uzima, yes. In the name of Jesus. My brother and my sister, popote pale ulipo, kanisa sio jengo, kanisa ni wewe na ni mimi. Nataka ujichunguze ndani yako. Maisha yako yameletea Mungu heshima ama aibu? Jiulize hiyo swali, na haswa wewe ambaye unatangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo iliweza kutiririka na ikakuosha. Have you been ashaming Jesus Christ by how you are living? Or have you been glorifying him? Kisema sisi hatuna uovu, hatuna dhambi, ukweli haumo ndani yetu. Pamoja na kwamba Yesu ametuondolea uovu wote, we are living in a contaminated world. Tunatenda dhambi za kufanya na kutofanya. Humble yourself and tell Jesus Christ to cleanse you. Wengine ni waibaji, wengine ni waombezi, wengine wana vipawa ndani yao, hawajakuwa wakitumika vile wanafaa kutumika. Tell Jesus Christ to forgive you. Wengine wana vipawa lakini hazijakuwa zikifanya kazi vile zinafaa kufanya kazi. Tell Jesus to forgive you. Tell Jesus to cleanse you. Yes, Lord. Yes, Jesus Christ. Tusamehe.
moja tukiendelea kujiandaa kumuita mgeni tulie naye siku hii ya leo. Praise and worship please. Karibisha katika ibada yetu siku hii ya leo. Mtazamaji wetu ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa muombezi na nimemjua kwa muda mrefu, ambaye amekuwa kwa magoti kwa siku nyingi akiomba, ni kwa sababu ya taifa hili letu, akiomba pia ni kwa sababu ya kuona revival ya mwili wa Kristo. Na tumeheshimika sana katika ibada hii yetu leo kuwa pamoja naye, na atatuweza kutuelekeza na kutuongoza vile tunaweza lilia Mungu na kumuita na kumuomba. Ni kwa sababu ya kuona mwili wa Kristo umepata kuondolewa aibu yake, na tuweza kuona ya kwamba kanisa limerudi katika position yake, na tumeweza kupata revival katika taifa hili letu na ulimwenguni mzima. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, naomba tu mniruhusu niweze kuleta rafiki yangu mchungaji Pastor Ferista Jogona aweze kuja, na najua ya kwamba ataweza kutuelekeza katika uwepo wa Bwana. Karibu sana mchungaji, mtumishi wa Bwana, na ujihisi umekaribishwa sana ili uweze kutuongoza na kutuelekeza. Karibu sana servant of God. Shukuru Bwana kwa sababu ya kibali ambacho nimepata siku ya leo. Sante mchungaji, ni rafiki yangu wa miaka mingi. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kuombea taifa letu, kuombea miji yetu, na kuombea kazi ya Bwana kuona imeinuka. Na kuona nimepata nafasi hii katika runinga hii ya EBN, ninampa Bwana sifa na utukufu. Amen. Nashukuru Bwana kwa kibali cha kuongoza maombi, na ninaamini ya kwamba tunapoingia katika neno la siku ya leo, ili tuweze kukumbuka kazi ambayo Bwana ametupa katika taifa na katika miji, naamini ya kwamba mtazamaji wangu mahali uko utaweza kujawa na roho wa Bwana, na ataweza kukuinua ili usimame, uweze kusimama katika mwanya, ili tuweze kuombea taifa letu. Amen. Ninataka kusoma neno la Bwana ambalo litatuongoza katika hali ya kujiandaa katika maombezi ya siku ya leo. Tumeongozwa kwa neno la Mungu na tumeambiwa mambo mengi ambayo itatusaidia kumfuata Mungu, mambo mengi itatusaidia kusimama katika mwanya. Na ninaamini pamoja na yale tumepokea mahali hapa, pia kuna neno lingine ambalo Bwana anatuandaa nalo ili tuweze kusimama katika mwanya, kwa sababu wewe na mimi ndio tumeitwa tuweze kusimamia taifa letu ili tuweze kuleta revival. Amen. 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 Ninataka kusoma katika kitabu cha Yoeli ama kitabu cha Joel mlango wa pili, na nitasoma tu mistari michache. Yoeli 2 mstari wa 12 na 13 ambayo inasema ya kwamba, hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea,
La ruweni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye amejaa neema. Amejaa neema na huruma. Si mwepesi wa hasira, hugairi mabaya. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya hilo neno na tunalibariki tunapo lizungumza siku ya leo liweze kuamusha. Bwana kirindi cha mioyo yetu iamuke tuweze kukuomba kwa jina la Yesu tunaamini. Amen. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya hili neno na mwandishi ambaye ni mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Joel aliyekuwa ni nabii wakati ule Israeli walipokuwa wamemwacha Bwana. Na Mungu akainua Joel akiwa mtumishi wa Bwana, nabii wa wakati ule ili aweze kukumbusha wale Israeli zile njia walizokuwa wameziacha. Na hapa anawaambia ya kwamba asema Bwana wa majeshi, rudieni, mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote, mrudieni kwa kufunga akula, yani ni kufunga kula na kunywa. Mrudieni kwa kurarua mioyo yenu na wala sio mavazi. Kwa nini Joel alikuwa akisema maneno haya? Kwa sababu kuna ile hali ya kumtumikia Bwana kwa njia ya kuonekana kwa kimwili ama kwa kuona na macho. Kuna venye unaweza angalia mtu ukasema huyu ameokoka, huyu anamjua Bwana, huyu anaenda na njia za Mungu. Lakini kumbe sura yake ndio inaonyesha mambo yale, lakini ndani moyo wake uko na kiburi. Ndani moyo wake hauna kufujika, hauna kunyenyekea. Joel akaona ya kwamba watu wanasema wanampenda Mungu, wanaenda kwa njia za Bwana, lakini kuna mambo walikuwa wameacha ambayo Mungu alikuwa amewaagiza. Anawaambia ya kwamba rarueni mioyo yenu na wala sio mavazi. Mukaweze kujimwaga mbele za Bwana. Mumurudie Kristo. Ni kwa sababu gani Joel alikuwa kizungumza maneno haya? Ni kwa sababu Israeli walikuwa memuacha Bwana. Ukienda katika hapo chapter 1 ama mlango wa kwanza, inaongea kuanzia mstari wa 4. Inaongea kwamba kuna jeshi lilikuwa limevamia watu wa Mungu. Nalo lile jeshi lilikuwa ni jeshi la nzige, jeshi la madumadu, tunutu na palale, yani wale wadudu walao. Bwana alikuwa ameruhusu waingilie ile nchi ni kwa sababu ya kumwacha Mungu. Kwa hivyo ningeomba msikilizaji wangu uweze kutazama siku ambazo tuko nazo, uone ni kama zile siku za wakati ule wa Joel, ya kwamba watu walikuwa wamemwacha Mungu na wakatembea na njia zao wenyewe, hila wakisema kwa vinywa ya kwamba wanamcha Mungu, kumbe ndani yao kulijaa viburi, ndani yao hakukuwa na kunyenyekea, hawakumtafuta Mungu wa kweli. Joel mtumishi wa Mungu na nabii, Mungu akamtumia kwa kizazi kile kuzungumza urejesho wa kanisa la Bwana, kuzungumza urejesho wa taifa kwa Mungu, na akawaambia nirudieni. Bwana alipokuwa kinena anasema kwamba nirudieni mimi na wala msirarue mavazi yenu, larueni mioyo yenu, mukanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo taifa la Kenya ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kumrudia Bwana. Ukiangalia mambo yanaendelea, tafadhali hiyo ni kengere tunapigiwa na Bwana. Ni kengere tunapigiwa waombezi na watumishi wa Bwana. Wamama amukeni, wazee amukeni, vijana wetu amukeni, watoto wetu amukeni. Siku ya kiyama inakaribia. Yesu yu mlangoni. Na anatupigia kengele ya kusema tuamke tukamurudie. Tukamurudie kwa ile njia ambayo ilikuwa ni ya kitambo. Njia tulionyeshwa na baba yetu Ibrahimu. Njia ya imani. Njia tulionyeshwa na Yakobo, mtumishi wa Mungu. Tukaonyeshwa na Isaac. Tukaonyeshwa na Musa. Ni wakati wa kuamka tena. Wakati huu manabii wa kale walipokuwa wakitawala, Mungu alinena na vinywa vyao kurejesha kanisa na taifa wakati lilikuwa limeenda mbali. Na sisi taifa la Kenya, ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kurarua mioyo. Ni wakati wa kuvua mavazi ambayo ni mazuri sana na kuingia mahali chini katika mavumbi. Tukamulilie Bwana kwa sababu ya revival. Wapendwa, kama revival itaingia Kenya, naona ya kwamba mtu atakuwa anatembea na vitu vyake
vya dhamana bila wasiwasi. Ni kwa maana mikora itakuwa imeokoka. Oh, hallelujah. Naona hata wachawi watajaribu kuroga watashindwa. Wakati revival itashuka katika taifa la Kenya. Oh, wataona ya kwamba Mungu wa watu hawa ana nguvu sana. Kwa maana watajaribu na moto wa Mungu utawapiga mara kwa mara. Ni wakati wa kuamka tuwakishe moto. Moto wa revival. Moto huu utapatikana kwa njia gani? Ni katika hali ya kurarua mioyo. Oh, ni wakati wa kutoka kwenye makuri nzuri. Ni wakati wa kuondoka kwenye mapambo ambayo tumejipamba kila wakati. Unapata mtu wako na budget kubwa sana kuliko budget ya Mungu. Mungu tumemweka akiwa wa mwisho. Mambo ya Mungu yamekuwa ya mwisho. Baka ufanye budget yako yote. Yale mashilingi yanabaki ndio ya Mungu. Oh, kwani Mungu amekuwa nani? Watu wa Kenya na watumishi wa Bwana. Ninawaita leo kwa sauti ya unabii ya kwamba inukeni kwa manyumba yenu. Inukeni kwa vitanda vyenu. Inukeni mahali penyu pa kustarehe. Oh, tuweze kumtafuta Bwana ili aturejeshe taifa hili likaweze kurudi katika njia ambazo zitampendeza Bwana. Na diposa tuone mambo makubwa yakitendeka katika revival ambayo inaachiliwa na Bwana. Revival haitapatikana ikiwa hatutaamka. Mimi ninaona mambo ambayo inatendeka katika taifa hili ni ishara kwamba bado kuna mambo Mungu anashughulikia. Bado kuna mambo ambayo tunahitaji tukaweze kuyavua na kuyaacha ili tuweze kumwachilia Bwana atawale. Kwa sababu kumejaa mambo ambayo ni ya aibu. Mambo ambayo ukiyatazama hata kwa runinga inafanya machozi yako yanamwagika. Unajiuliza tutaishi kwa nchi gani? Tutaishi kwa namna gani? Kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea ambayo ni ya uchungu. Wakati unasikia watu wanachinjana, watu wamekuwa hawana huruma, hakuna hali ya kusameheana, watu wamekuwa wakiripishiana vizazi. Ukinitendea ndugu yangu na dada yangu, na mimi natafuta jinsi ya kukutendea. Na diposa unaona kuna mtu anaua mwingine. Kwa sababu gani? Hakuna msamaha wa kweli. Watu wametoka kwa njia za kusamehe. Joel akasema ya kwamba murudieni Bwana. Asema Bwana wa majeshi, nirudieni nyinyi kwa mioyo yenu yote. Na mukaweze kurarua mioyo yenu na wala sio mavazi. Ni nani ajuae kama Mungu tutakapomrudia atatuachia rehema zake? Na akasema ya kwamba kuanzia mstari wa 13 ya kwamba yeye ugairi mabaya. Tunapomrudia Mungu hata kama hasira yake imepanda atatusamehe. Msikilizaji wangu, yaweza kuwa wewe umemwacha Bwana kwa njia moja ama nyingine. Umekuwa hauombi na pengine maombi yako yamekuwa machache sana. Maana kama umekuwa na shughuli za kila siku, unapata asubuhi ukiamka unakibizana na masaa ili uende kutafuta. Lakini time ya kuomba hakuna. Unapata unaomba dakika kama 3. Unaomba dakika kama 2. Hizo dakika 2 haziwezi ngoa mizizi ya ubaya. Haziwezi ngoa mizizi ya udhalimu ambayo imepangiwa kizazi chako. Mbele yako miaka kama 5 ama miaka 4 inakuja ama 3 ama 2. Kuna mambo imepangwa na adui. Na kama utangoa hiyo mizizi, ndio unapata kumekuwa na mambo ambayo ni ya kushangaza. Maana watu waliacha njia za Bwana. Joel anasema murudieni Bwana. Oh, hallelujah. Taifa la Kenya, tumurudie Bwana. Oh, tumurudie Bwana katika hali ya kunyenyekea. Wakati mwingine ni vizuri hata kuacha chakula. Unasema nitakaa siku 2 bila kukula. Oh, nitafunga ili nililie taifa hili. Wakati tunapoona watoto wanapotea, wakati tunaposikia watu wanachinjana, wapendwa, na tunaendelea kukula, je, tunaonyesha nini mbele za Bwana? Oh, ni wakati wa kumrudia Bwana. Ni wakati wa kurarua mioyo yetu. Ni wakati wa kutafuta milima iko wapi. Mahali Mungu ataonekana. Mungu Elijah aliyejibu kwa moto. Ni wakati wa kumtafuta Mungu. Mungu wetu atadhihakiwa mpaka lini? Wenye dhambi na waovu wataendelea kutawala lini? Ni wakati wanaomcha Kristo wainuke na waweze kumulilia Bwana. Wewe unayenitazama ambaye haujaokoka, wewe unayenitazama ambaye haumjui Mungu, hakika unaweza sema kwa mdomo unamjua Mungu, lakini matendo yako haiko sawa. Na kuambia siku ya Bwana ikaribu. Ishara tumeziona. Wakati tumeona nzige zimekuja, wakati tumeona corona imekuja, wakati tumeona mafa yamekuja, hiyo ni kengele tumepigiwa. Na tunaambiwa ya kwamba wakati wa kuamka ni sasa. Hallelujah.
Wakati wa kuamuka ni sasa. Wakati wa kuenda mlimani ni sasa. Wakati wa kujinyima chakula ni sasa. Tumtafute Mungu wa Elijah. Mungu anayejibu katika moto. Hallelujah. Nilipokuwa nikitazama maandiko haya, yalikuwa yananitia nguvu na yananisaidia si wakati wa kunyamaza. Nimekuwa nikiombea taifa tukiwa na watumishi wa Mungu kadhaa. Tumekuwa tukimulilia Mungu kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa tukimulilia Mungu kwa mambo mengi na hata sasa hatutanyamaza. Na kama vile kitabu cha Isaiah inasema ya kwamba sitanyamaza. Isaiah akawa akisema ya kwamba sitanyamaza baka haki itakapotokea kama mwangaza katika Yerusalemu. Na sisi wanao mtafuta Bwana tusinyamaze. Hallelujah. Taka tusome katika Isaiah 62 kuanzia mstari wa kwanza. Aba inasema ya kwamba kwa ajili ya Zayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa wataona, wataona ile nuru yake wakati tutakapo sema hatutanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu aliyekuwa ananenea Israeli akisema vile Bwana anavyosema ya kwamba hata tulia na hata nyamaza hata mpaka haki itakapotolewa kwa sababu ya Yerusalemu. Maana kuna mambo ilikuwa imetabiriwa Israeli na kuna mambo ilikuwa imetabiriwa watu wa Mungu wakati ule. Na wakawa wakiambiwa ya kwamba si wakati wa kunyamaza, si wakati wa kutulia, baka haki itokee. Ili vivyo tunasema itakuja. Oh haleluya. Baka tuanze kuona miali ya mwangaza wa revival. Hatutatulia watumishi wa Bwana. Wewe uliye mahali pale unanitazama, ni wakati wa kulilia taifa lako. Oh, tunapoona viongozi wetu kuna maneno pengine wanaongea, pengine inakuwa haitii moyo sana, ama tunaona hakuna umoja hapa na pale, si wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kuombea viongozi wetu. Ni wakati wa kusema ile taifa tunataka. Tumwambie Bwana tunataka revival. Revival ikishuka hata viongozi wetu wataweza kuendelea kwa uongozi wao kwa njia ya amani, njia utulivu na ya umoja. Wakati revival itashuka hakutakuwa na vita. Watu hawatainukiana. Yaweza kuwa hiyo revival haitaenda muda mrefu ili Yesu akuje kunyakua kanisa, lakini kwa muda mfupi kutakuwa na utulivu mkubwa. Kwa miaka ambayo Mungu anajua ni ngapi, kutakuwa na utulivu sio wa kawaida. Oh haleluya. Mambo yatatendeka. Inawezekana utapata kuona jengo kama moja linatingizika, lakini lile jengo haliwezi kuanguka. Pengine utaona mawingu yakishuka, yakiwa karibu kushuka kwenye ardhi, lakini mawingu yale hayatafunika watu wa Mungu. Wakati wa revival itakuwa ni wakati wa kutisha. Itakuwa ni wakati ambao si wa kawaida. Wanaomcha Bwana na wainuke sasa. Wanaomlilia Mungu na wainuke sasa. Ni wakati wa kufunga kula na kunywa. Kuna mtu anasema ya kwamba, je, nitawezaje kufunga kula na kunywa? Nakwambia sio ngumu ikiwa utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utaamini, si vizuri ugojee shida ije. Ikubane ndio uamuke uombe. Si vizuri ugojee maafa yako ndio uweze kusema sitakula. Siku ya leo unapata mtu akiwa mgonjwa, ndio unapata sasa hakuli, unaulizwa utakula maini, anasema hapana. Anasema nileteeni matunda. Matunda ikija, yeye anajaribu anashindwa. Anasema anajihisi kula kuku. Kuku ikija anashindwa. Wakati wa hatari na wakati wa uchungu, huyu mtu anashindwa na kuweza kufurahia kile kitu ambacho kimemtenga na Bwana. Ni wakati wa kuacha zile vitu. Nasema wewe chakula mzuri, kaa kando ni mtafute Bwana. Kwa sababu wakati shida inaingia, hata katika taifa letu la Kenya, shida ikiingia, hata hiyo starehe hatuna, hata hiyo kukula vizuri hatuna. Ni wakati wa kuamka msikilizaji
wangu. Mtazamaji wangu, ni wakati wa kuamka. Amuka upange siku ya kuomba. Unaweza sema kila wiki siku mbili nitakuwa mbele za Bwana, ama siku moja nitakuwa kwa Mungu, na nitakuwa kwa magoti dakika 30 ama lisani moja. Yes. Nikililia taifa la Bwana, nikililia revival, kwa sababu revival ikija hatutasikia maafa. Revival ikija hatutasikia mambo mabaya ambayo yanafanya masikio yetu yakaumia. Revival itakaposhuka, wapendwa na watazamaji, mambo makubwa na ya ajabu yatatendeka. Kanisa yatafurika. Tutaanza kuona watu wakitafuta Mungu. Mungu atakuwa anatokea watu wake. Wengine wakienda kwa msitu kujiua, Mungu anawatokea na waambia ni wakati wa kuokoka. Wengine wakienda kwa mito kujirusha mahali pale wasionekane tena, Mungu anawaambia ni wakati wa kuokoka. Wengi watatafuta watumishi wa Mungu wa kweli. Maana kuna watumishi wa Mungu wa kweli ambao wamebaki katika taifa la Kenya. Hatuko kama Elijah aliyesema ya kwamba ni mimi nimebaki. Kunao watumishi wa Mungu katika taifa hili, waliomcha Mungu katika roho na kweli. Na wale waliodharauliwa na kuonewa na hata kutengwa na kuwekwa mbali, Bwana anawatumia wakati wa revival. Na revival hiyo haitapatikana pasipo kuamuka kuomba. Kwa hivyo ningependa mtazamaji, tuweze kuwa na wakati wa kuomba na kulitia jina la Bwana siku ya leo. Ni kwa sababu jina la Mungu ni ngome imara kwa yule anayeweza kulikimbilia, na linampatia msaada, na msaada wa kweli. Kwa sababu msaada wetu kama taifa, msaada wetu kama viongozi wa taifa, msaada wetu kama wachungaji na watumishi wa Mungu, maaskofu wote, utatoka kwa Bwana. Oh, sio kwa pesa. Haitatoka kwa sababu ya jina nzuri. Haitatoka kwa sababu ya wingi wa mali tulio nayo. Lakini msaada wa taifa letu la Kenya utapatikana kwa Mungu. Joeli akaambia Israeli, nirudieni, mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Mrudieni katika hali ya kuomboleza na katika hali ya kurarua mioyo na wala sio mavazi. Ni wakati wa kumrudia Bwana. Oh, naona ya kwamba Musa akaambia Israeli ya kwamba wavue mapambo ili waweze kumtafuta Bwana. Oh, ni wakati wa kufanya budget ya Mungu. Maana tumemweka Mungu kando siku nyingi. Tumefanya budget ya watoto wetu. Kuna watu wanafanya budget hata ya umbwa. Wanafanya budget hata ya wanyama. Wanakula vizuri hata kuliko maskini anayeteseka karibu na ile miji ambayo ni mikubwa. Ni wakati wa kuamka, maana revival ikishuka, watu walio na mali watagawia wale hawana. Mtu hatajishikia vitu vile. Akasema ya kwamba mali hii ni yangu. Akiwa na eka nyingi ya shamba, atagawia maskini ambao wako na shida. Mtu akiwa na magari kadhaa, atachukua mchungaji moja na kumpatia. Wakati wa revival, mtu ataweza kujizuiria. Na kwa sababu wakati huo unafika, ni wakati sasa kama kanisa la Bwana, tuinuke tuombe, tuinuke tutafute uso wa Bwana katika jina la Yesu. Ningependa tuweze kuomba, ili tuweze kuomba kwa sababu ya revival, kwa sababu ya taifa letu la Kenya katika jina la Yesu. Nataka tuende mbele za Bwana. Mtazamaji wangu mahali uko, nataka uende mbele za Bwana. Ninaamini kuna msukumo, kuna ile msukumo ambaye itakuvutia utafute Bwana, kama jinsi Mungu aliweka msukumo ndani yangu. Hata siku moja nikajipata nimevaa magunia, nikiweza kulilia jambo fulani, na hakika nimeona Mungu akitenda, na hata sasa atazidi kutenda. Ni wakati hata wa kuvaa hayo magunia. Unapoenda mahali pako pasiri, kulilia taifa letu na kulilia mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Na wacheni tuombe na tuamini. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako siku ya leo Mfalme, pamoja na kila mtazamaji ambaye amesikia habari hii asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni Mungu uliyekuwa wakati wa Joel, ukatuma mtumishi wako na kumwambia ya kwamba nene Israeli ya kwamba waamuke, waweze kumrudia Bwana, kwa sababu walikuwa wameenda katika njia ambazo hazikukupendeza. Ukawaambia ndio sababu kumekuwa na nzige, ndio sababu kumekuwa na palale na madumandu na tunutu, wamevamia watu wake Bwana.
akasema ya kwamba jambo hili ndilo ambalo limefanya wa taifa likawa liko na shida, na niposa ukawaambia ya kwamba waamuke ili waweze kutubu, ili waweze kuomboleza, ili waweze kufunga kula na kunywa, wakililia urejesho kwa sababu ya taifa. Nasi twakuja kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Oh, shalaba ganderebo seketaya, rebo shetaya mahae. Baba, tunakuja tukiriria taifa letu. Tunaombea taifa letu, Bwana, ya kwamba utakubali rivaivo ya kweli ishuke, Bwana. Oh, Mungu wetu, katuondole maafa katika taifa la Kenya. Mungu wetu, katuondole maafa katika taifa la Kenya. Oh, tuainua bendera yako katika taifa hili. Oh, tunatangaza kwamba Mungu wetu naweza. Hakuna jambo linalo kushinda Mungu wetu. Kuna wamama wameonewa na mambo mengi mazito yamewalalia. Nguvu za giza zimewakalia. Oh, asubuhi hii na mchana wa leo Bwana, tawakabidhi mikononi mwako Jehova, ili ukaweze kunyosha mkono wako na kuwafungua na nguvu za giza. Wengi wametamani kufunga kula na kunywa, lakini wameshindwa. Mungu wetu, tunawafungua na kuwa nasua katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza msaada wako katika taifa hili Bwana, ukaachilie msukumo na uamsho kwa watumishi wako katika taifa hili katika jina la Yesu Kristo. O, tunatangaza revival ikashuke. Twanena wingu la revival ishuke katika taifa la Kenya. Twanena wingu la revival likaraboshike erababoshe tarababashi. Tunanena wingu la revival ishuke katika taifa letu Bwana. Revival ikishuka hakutakuwa na maafa. Revival ikishuka hakutakuwa na vifo. Revival ikishuka kutakuwa na upendo. Kutakuwa na umoja. Baba, tunakuamini. Natangaza watu wako wapande milimani. Watu wako wajitenge Bwana. Wafunge kula na kunywa Jehova. Wakitafuta uso wako. Mungu, lisikie kilio cha watu wako. Ukasikie kilio cha Israeli. Wakati Elijah mfalme wa mbinguni alisimama na akasema ijulikane Mungu wa kweli ni nani. Ulijibu kwa moto. Ukadhibitisha wewe ni Mungu wa Israeli. Tunatangaza ukadhibitishe ya kwamba wewe ni Mungu katika taifa letu. Ukaachilia amani katika taifa hili. Na ukaachilia Bwana uamsho unaotoka kwako Bwana. Asante kwa sababu ya huyu mama ameamua kuwa atakuwa naomba. Huyu mama ambaye amekata kauli. Asante maana utampatia neema. Asante kwa sababu ya mzee ambaye amesema atakuwa Bwana kuomba kwa wakati huu. Namuombea neema kwa jina la Yesu. Kuna kijana mdogo ametazama jamii yao vile imekuwa na shida, akasema atamuka. Ninamuombea neema kwa jina la Yesu. Kuna mtoto ameteseka, mtoto yatima, ametazama runinga hii Bwana, na amesikia kwamba ni wakati wa kuamuka. Mtoto huyu ametangaza kuamuka. Namuombea neema kwa jina la Yesu ya kwamba anapoamuka Bwana, ukamtumie kama chombo. Jitukuze ukileta revival Kenya. Ponya taifa letu Bwana. Unapotenda hivyo Mungu wetu, utukufu ni wako Bwana. Asante kwa yote maana umetutendea. Tunaamini kwamba kutakuwa na miale, kutakuwa na hata mwangaza wa revival katika taifa la Kenya. Asante kwa sababu ya runinga ya EBN, maana kupitia mitambo hii utaguza wengi na kuwaponya, utaguza wengi na kuwamusha usingizi wa kiroho. Maana Mungu unaweza. Wale wamekaa kwa starehe, wale waliokuacha wakakutenga, watakurudia Bwana. Wanaokufanya kuwa wewe ndio mwisho, watakufanya kutangulia. Kwa mambo zote watakuwa kifanya, watafanya mahesabu yako kwanza. Kwa kuwa wewe ndiye unayerejesha na kuleta amani na usalama. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Tunaamini kwamba umesikia na umetenda katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tunaomba tukiamini. Amen. Bwana wabariki sana na Mungu azidi kuwatenda mema. Kama vile mliambiwa, naitwa mchungaji Felista Jogona na ninahudumu sehemu za Dandola Molem.
katika mahali ambapo tunapenda kuomba sana na kutafuta Mungu. Na tunaitwa The House of Prayer, Faith Ministry. Ukija mahali pale umekaribishwa, tuweze kuendelea kuombea taifa na miji yetu kwa utukufu wa Bwana. Na shukuru sana kwa kupata hiyo nafasi. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana kubariki sana mtumishi wa Mungu. Tumefurahia sana. Nataka kuamini ya kwamba watazamaji wetu, na hasa wale ambao tunapenda maombi, na wale ambao tunaamini ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anaelekeza hili taifa letu, dada wetu mchungaji ameweza hakika kutumiwa na Mungu na kuchochea mioyo yetu, akituambia kupitia yale Yoeli aliambiwa ya kwamba tuweze kuirarua mioyo yetu na tuweze kumrudia Mungu. God bless you so much, Pastor Ferista Juguna kutoka kanisa ya The House of Prayer. Bwana kubariki na hiyo neema izidi. Basi tukikija kumalizia, watazamaji wetu, ningetaka niseme ya kwamba kama vile mtumishi wa Mungu ameongea, ningeomba ya kwamba kwa wote ambao wanaelewa kile ambacho tunaongea kuhusu interceding because of the church and interceding because of our country, musinyamaze na musitulie. Mambo hayatendekangi tu, things are made to happen. Na labda unajiuliza hii revival ambayo tumekuwa tukitangaza, tumekuwa tukiita watumishi wa Mungu, tumekuwa tukiappeal kwa watu waweze kuiombea, ni nini? Revival basically means kuwa na awakening. Watu waweze kuamuka kiroho. Roho za watu ziweze kumrudia Mungu. Wale watu ambao wamezima kiroho, roho zao ziweze kuinuliwa tena. Kuwe na hali ya watu kurudia Mungu, watu kupenda Bwana. Na vile umesikia mchungaji hapa akisema ni ya kwamba kukiwa na hiyo hali ya watu kurudia Mungu na hali ya roho zao kuweza kupenda Mungu, na hii moto iweza kuwaka kila mahali, hata watu watakuwa wanatembea huku barabarani bila kuogopa. Tulisoma mambo ya revival zingine kama za Scotland, unapata ya kwamba kulikuja revival mpaka polisi wenyewe wanakosa kazi ya kufanya. Ni kwa sababu dhambi ambazo zilikuwa zinafanywa, watu criminals ambao walikuwa wanafanya crimes, watu wameondokea na wakamrudia Bwana. Najua uovu utaendelea kuzidi, lakini ni vizuri pia tujue kanisa nasi tunafaa kung'ara zaidi. Kwa hivyo tutatulia tu tuone mambo yakienda vibaya na tuseme ya kwamba imetabiriwa siku za mwisho kutakuwa na uovu, kutakuwa na dhambi, lakini haijatabiriwa wewe ambaye umeokoka utakuwa baridi? Hapana. Biblia sema ya kwamba utukufu wa kanisa la mwisho utakuwa, the last church shall be more glorious. Hekalu hii ya mwisho, nataka kuamini ya kwamba sisi wenyewe ambao tunaishi katika kizazi hiki, sisi tumekaribia zaidi kuja kwake kwa Yesu, na sisi ndio tunafaa tusimame na tulete utukufu kwa ufalme wa Mungu, ili watu wakiona maisha yetu, wakiona kile Mungu anatenda kupitia sisi, wanavutiwa na Mungu. Brothers na sisters, nataka kuamini ya kwamba just dead religion, kuambia watu tu wamrudie Yesu ama waingie kwa Christianity ama wakuje kwa Mungu, kusema tu hivyo haitatosha. Lazima tukaribia Bwana na tumwambie Mungu, tunataka mkono wako udhihirike ambao utasawishi kizazi hiki, utawasawishi watu wa dini zingine kuhusu Yesu ambaye tunamwongea. Bona watu wa dini zingine wakue convinced kuacha dini zao waingie kwa Christianity, kama Christianity inakaa dead religion kama hizi dini zingine, kama hakuna utofauti wa hii dini na yale mambo mengine dini zingine zinafanya, bona mtu aache dini yake akue Mkristo? Hii ndio tunaita revival, watu wa Mungu. Lazima tujikane. Na vile mtumishi wa Mungu amesema, tumrudie Bwana kwa kumaanisha turarue roho zetu na tumwambie Bwana, tumechoka na ukawaida, tumechoka na baridi, tunahitaji mkono wako kuja ufanye kile tu wewe ambaye unaweza kukifanya. Do beyond what man can do. Watu wanaweza ongea vizuri,
wanaweza kuwa very eloquent, wanaweza soma theology na ni nzuri, wanaweza promise vitu nyingi, wanaweza weka makandisa na yakuwe na urembo, yanaweza wekwa ma screen, yanaweza wekwa vitu za bei kali, lakini ukienda pale ukiwa mgonjwa unatoka tu ukiwa mgonjwa, ukienda pale na shida unatoka tu na shida zako. This is what we have to break, and we are not able to do this by our own power. Hii inahitajika tu kwa mkono wa Bwana. Tunahitaji mkono wa Bwana unyoshe, kama vile Jehova aliingilia kutoa Waisraeli wakati walikuwa Misri. Hakuna mtu angeweza kuwatoa kwa mikono ya Farao. Jehova lazima angetenda ishara na miujiza ziweze kuokoa watu wa Mungu. Brothers and sisters, let's pray for revival. Tuambie Bwana Mungu, tunaomba katika kizazi chetu mkono wako udhihirike, kabla hatujakufa, kabla hatujazikwa, kabla hatujatoka duniani hii, itasemekana ya kwamba watu wa kizazi hicho walitetea Bwana na Mungu alidhihirisha mkono wake. Basi tumeshukuru sana kwa mgeni wetu na kwa wote ambao ni watazamaji wetu. All intercessors, you are an intercessor, my intercessor. Let's continue praying, let's continue interceding mpaka tuone mambo haya ambayo tumekuwa tukiaminia Mungu yametokea. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Amen. Basi ningetaka tuweze kupata wimbo moja ama mbili kutoka kwa praise and worship, na hatimaye tutafanya maombi ya kumalizia na Bwana ataweza kututenda mema. Kwa hivyo praise and worship, tuongozeni wimbo moja, hatimaye tutakuwa na wakati wa kuomba tukimalizia, na itakuwa ni ya baraka. Sababu ya mahitaji yetu, tukitaja taifa letu mbele za Mungu, na pia tukiombea revival, tuweke imani yetu pamoja. Baba wetu, ni asante kwa sababu umeturuhusu tuishi nyakati kama hizi ulimwenguni huu, na umetutenga na ukatufanya vyombo vyako ambavyo utayari kuvitumia kudhihirishia dunia ya kwamba the God of Christians is the true God. Father, we thank you because you have given us the duty to spread the gospel to the whole world. We thank you because your word has got power, and you are also powerful, and you are as powerful as your word. Tunaomba ya kwamba uweze kutusaidia katika majira haya na kizazi hiki chetu, wakati dunia imemuondokea Mungu na kupenda uovu na dhambi. Tunaomba ukadhihirishe uwezo wako kwa kunyosha mkono wako Bwana, kwa kutenda ishara na maajabu katika nyakati hizi zetu, ili wengi waweze kugeuka
na kuja kwa ufalme wako na waweze kuokolewa na kubadilishwa. Tunaomba makanisa yapate nguvu. Tunaomba wachungaji wapate neema ya ajabu. Tunaomba watumishi wako wa kiume na kike, wa Kristo wote wapate vipawa tofauti. Hata watu wa kawaida tu Bwana, uwatumie kutenda miujiza. Uwatumie Bwana kuwa na vipawa vya Roho Mtakatifu. Nuru yako iweze kuangaza kwenye mataifa. Iangaze kwenye Kenya, iangaze mataifa ya ulimwengu. Kuwe na movement ya revival. Kuweze kutendeka mambo ambayo tulisikia katika vizazi vingine. Tunaomba ya kwamba tusije tukatulia paka wakati tutaona nuru yako imeangaza katika ulimwengu wote. Shikiria viongozi wako. Shikiria Bwana hata viongozi wa taifa letu. Patia taifa hili letu amani Bwana, ili hata tuweze kuhubiri injili na kutangaza wema wako. Mahitaji yote ya watu wako tunayaweka mbele zako. Yawezekana kuna wale wagonjwa. Yawezekana ya kwamba pia kuna wengine ambao wamevujika mioyo. Wengine wanataka kujiua. Bwana uweze kuwaokoa na kuwabadilisha. Hayo yote tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu, tuseme amen. Amen. Yule ambaye hajakubali Yesu, sema nyuma yangu Bwana Yesu. Bwana Yesu. Natoa maisha yangu kwako. Natoa maisha yangu. Uniokoe. Uniokoe. Na unisamehe dhambi. Na unisamehe. Kuanzia leo nitakufuata. Kuanzia leo nitakufuata. Na nitakuwa. Na nitakuwa. Kristo. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Amen. Basi Bwana wabariki wale watu wameokoka. Join a Bible Believing Church. Tuweze kubarikiwa. Tupatane siku ya kesho on Pastor Patrick. Na tuko na Ebenezer Grace Ministry. May the Lord do you well. Tuonane siku ya kesho in the presence of the Lord. Asanteni sana na muweze kubarikiwa na Bwana. Amen. Praise and worship. Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Sana.